Hii madawa ya hospitali ni ya Ford Kenya ama watu wa Bungoma? Hizi barabara mheshimiwa Violet anasema ni za Ford Kenya ama watu wa Bungoma? This is about the people of Bungoma and nothing to do with Ford Kenya politics. Kila mtu afanye kazi kwa heshima na tusonge mbele. Munataka tuendelee hivyo hivyo? Mimi sitaki siku moja wapake papo wa Roma matope, wapake investor matope, kila mtu afanye kazi. For those few remarks, I will not let you down, my people. You stood with me, you supported me, and I will do exactly that to support the people of Bungoma. Semelinyo Musalanga, leta hii pesa yote Bungoma. Mmewahi pewa pesa ya kufanya biashara ya mikopo? My friend, kila mtu atawajibika. Habari zake mwenyewe mbele ya siku hiyo inakuja. Thank you very much mheshimiwa investor. Mimi kama mkwasi wenu, mambo ya huku ya ujadili mchana mbele ya watu hivi kienyeji. Tutakaa na wazee hapa na wamama sana sana. Hawa mama sana sana. Kwa sababu joto ya mama hakuna mtu anaifikia. Ama namna gani? Na unajua mama ni watu wazuri sana. Niseme ama nisiseme? Unajua mama, yani ukimuuliza akisema hapana, ukiomba anasema hapana, ukiona anasema ndio, atakuwa amewachilia moyo na mnatembea hadi tamati ya safari. Kwa hayo mengi na Mungu awalinde sana. Sasa sene don swa handu ke betero ita onondo kirema za undu kireta kwa handu kaita sawa tu ndalo nisia pole pole. Otherwise mimi nikimalizia ndio nilete kiongozi wetu. Mheshimiwa Speaker, mimi tena ni kushukuru sababu sisi kama CDF, hii project hii tumeka 10 million ya kusukuma hii project. Na wewe mwenyewe ulijaribu kupitia kwa ile mambo yako ya kuwa speaker, ukaweka milioni 25 kwa hii project hii. So ile pesa ingine ambaye ni 50 million ambaye serikali ya kitaifa pia imeka kwa hii project hii. And so hakuna wasiwasi that this project haitaisha. Sisi tu ni kuomba vile ambavyo tumesema, contractor afanye kazi mzuri. Cha pili mheshimiwa speaker, mimi nitaka nikushukuru kwa your cooperation, kwa uhusiano wako mwema na rais. That's why Gilbert Masengeli ambaye amechaguliwa as the deputy inspector general administration, ambaye pia saa hii ndio acting inspector general wa polisi katika nchi ya Kenya, na anatoka tu hapa Webuye West, lakini face kumusungi yes ya hola yao venga kuhorotawe na mwezi baru msiembe kona kuhore zina yes nali wene akwesa abana befu na mwezi hey abana befu bache sikira na hili uburambe huna na mwezi na hili amani huna na hili abasuli bao na hili abakana balai bari banya bachayo wose sabao nuna kuweza kwa lezina aize. Ndiyo sisi tunasema ila ambavyo au wabunge wamesema, sababu sisi 2022 wakati tuliomba kura nyenye mulituamini mkatupatia kura zenu na mukasema twende Nairobi tulete maendeleo kama ITTI hii. Tusukume hii barabara, tumalize hizi mabarabara. Bila ambavyo Didmas amesema, tujenge hii soko yetu ya misiko hii. Na tulete stima, ili abalosi bosi hii Webuye East hii, waende na wafanye nini? Waokoke. Sababu walosi wanaloka kwa sirima. Lakini kama hakuna sirima, watafanya nini? Wataokoke. Hiyo ndiyo kazi ambaye nyinyi mulituambia twende fanye. Na mukasema hiyo kazi kufanyika, huyu Oparanya, Weta, wakina Musalia, watafute ya watu.
Na dalili ya mvua ni nini? Dalili ya mvua nini? Sahi ukiangalia siasa ya Kenya, upande huu tuko na Raila, tuko na Rais Ruto, tuko na Weta, tuko na kina Oparanya, alafu mkono ingine hii tuko na Kioni, tuko na Kalonzo, tuko na Eugene Wamalwa mwenye hata hakuwahi hata promote hata jemedari wa Salvation Army. Sasa mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Magema, niliona wabunge juzi ati wakisema sasa wanataka kuja ati watengeneze mwelekeo mwingine ya watu wa Luhya. Sasa kama uiko na Raila, uiko na Kalonzo, uiko na William Ruto, nyinyi mtaka huyu papa wa Roma aende akuwe na Kalonzo na Kioni? Eh? Wakuwe na Kalonzo na Kioni? Watu ambao hawajulikani wako wapi, hawajulikani wanaenda wapi, yani ni watermelon. Sasa twende tukae na watermelon. Papa Roma akae na serikali, si ndio? Ili tusukume hii kazi. Baada ya William Ruto, Papa wa Roma kwa hapo tayari kwa rais wa nje yake, nje yake. Yaani kama Uhuru Kenyatta nende uzivuwe. Yeba president. Nuno Papa wa Roma. Sanyo ichangata. Anyo ichangase chai. Nende koko. Yaani kama Uhuru nende umesi ya faulu. Kangali Papa wa Roma nyawaka ya kupa kweli. Anya wakaiwa. Nono kumuunga. Tuunge mkono Papa wa Roma ama na mnakubali Papa wa Roma aende atafute wakina Raila, atafute William, atafute Musalia. That's why nimeambia hata huyo acting IG station behale bwene na ba mere na bana bali changa bindu bindi ili bosi beche kugenda pamo kugenda pamoja na mweta. So mimi sita kupita hapo, mimi nikushukuru tu sababu shida hapa tumekuwa na shida ya maji na tuko na Koika 2 ambaye Didi Masa amesema ambaye inatoka huko sijui Mount Elgon iruke Kamkuywa alafu iruke hapa aba sema huko ka aba maji za munyori. So when you go to otherwise when you go to the wrong way, our heads are hot. Bad your heads, yeah. Forgive me, salamu ya mdosi, salamu ya Papa Roma, salamu ya Papa Roma, salamu.